hiyo ujinga ya kusema Wajackoyah atawasaidia, hakuna kitu atawasaidia. Ati nilisikia akisema kwa manifesto yake ati bangi mfuko tatu italipa deni SGR. Best interviews, comedy, music, killer kit, the best of entertainment. For every story that is happening around the world. Subscribe. Turn on post notification. At post notification. It will see you. Like and share. Kuna huyu, kuna mahali ulikuwa juzi mtu anaitwa Wajackoyah. Amekuwa kitamba sana mtandaoni akisema mambo na bangi nini, manifesto yake ni kama watu wamechukulia very serious. Na wewe sijui una mpango gani upande wako? Mimi acha sasa niwaambie ukweli. Hiyo ujinga ya kusema Wajackoyah atawasaidia, hakuna kitu atawasaidia. Ati nilisikia akisema kwa manifesto yake ati bangi mfuko tatu italipa deni SGR. Sinipa alisema? Wewe niwaulize tu, mtu wako na akili yake timamu, bangi hii inashikangwa hapa kila siku, situpewa China basi mfuko tatu waende wakauze huko kwao, bangi itakusaidia na kitu? Usidanganywe, bangi ni bangili, itafunga akili yako ukose kuona mbele. Bangi itasaidia mtu kitu yoyote. Bangi itakufanya tu kwa comfortable, usahau shida zako za saa hiyo, utafute blanketi ulale, uamke usikie njaa, ukule ugali ya watu sita. Bangi si kitu mzuri. Kwa inchi yetu tumefight vitu mingi, bangi ikiwemo vitu ile tunafight. Bangi ni miadarati tu, sawa? Hello. Hiyo ni ujinga ya Wajackoyah na wajinga wenye wanamfuata. Mimi nikisikia mtu yote ananiambia bangi itasaidia maisha yangu, basi ingekuwa imesaidia watu wote Ethiopia. Maanake ile bangi imepandwa Ethiopia ni mingi sana. Si hata watu wanavuta hapa bangi, nasikia wanaita shash shash shash. Si mnasema shash? Na bongo. Na mnasema sijui ingine imported, sijui foreign. Hiyo inchi zao huko bado wako na deni. Si hata Amerika iko na deni, si ndio? Na wanapanda bangi na wamelegalize, si ndio? Kwa nini hao hawajamaliza kulipa deni yao? Sasa hiyo ujinga ya kusema eti bangi itawasaidia, hiyo ni upumbavu kabisa. Na hiyo watu unajua wanachukua Wajackoyah kama comedian. Kwanza watu wote kwa inchi wale wana follow Wajackoyah hawana hata kitambulisho, hawana ID, hawajui hata kwao ni wapi, wanazunguka ni watu tu. Mimi nakwambia ma DJ wamechukua Wajackoyah kama msanii, wanaenda kwa mabao wakiuza Wajackoyah, tutaleta Wajackoyah, wale watu wa bangi wakuje wakunywe pombe waende nyumbani. Tarehe 9 mwezi wa 8 hakuna mtu atapigia Wajackoyah kura kwa sababu watu wote wale wanavuta bangi hata akumbuki kipande yake iko wapi. Wewe utaweza vuta bangi ujue kipande iko wapi? Wapi kura ya mtu amevuta bangi? Hakuna. Wanafanya tu namna hii. Utafanya namna hii saa ngapi? Utatafuta pesa saa ngapi? Muache upumbavu, mtafute pesa iwasaidie hii nchi. Okay, wacha tu niulize swali. Wacha kusikia rais ana mbunge. Rais gani atakosa mbunge? Wajackoyah ni independent candidate. Watu wangapi wamesimama independent candidate wa bunge ama magavana? Hakuna, kila mtu akona chama yake na wanafuata. Hiyo chama ya Wajackoyah ndio nini, sijui roots. Wao umeona mbunge mmoja anasimama na roots? Si yako peke yake. Ni wazimu. Wajackoyah is just a madman. He's an entertainer like me and Eriko Mondi and the rest of us. Yeye anafaa kuja tu to dance. Awache ujinga hiyo ya